Nguvu ya sadaka na matokeo yake. Mungu ulibariki neno katika jina la Yesu. Amen. Lolote linalofanyika katika jina la Yesu Kristo lazima liwe na matokeo. Jambo lolote linalofanyika katika jina la Yesu Kristo lazima liwe na matokeo. Lolote linalofanyika katika jina la Yesu lazima liwe na matokeo, na matokeo hayo yampe utukufu Mungu wa mbinguni. Mara nyingi wengi hatuoni matokeo mazuri, lakini iwapo utaelewa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Manake uelewa. Sadaka ni toleo au matoleo yanayotolewa na mtoaji kwa lengo la kuonyesha mambo kadha wa kadha. Sadaka ni toleo au matoleo yanayotolewa na mtoaji kwa lengo la kuonyesha, namba moja, kuonyesha upendo wake kwa Mungu. Unapotoa sadaka inaonyesha ama inamaanisha wewe una imani kwa Mungu wa madhabahu ya pale unapotoa sadaka. Lakini namba tatu, unaonyesha uaminifu kwa Mungu katika moyo, yani uaminifu wako kwa Mungu. Na uaminifu huu sio wa nje. Uaminifu huu ama upendo huu unaanzia moyoni. Kwa hiyo sadaka hii ya nje ni sehemu ama ni picha ya hali ya ndani. Moyo wako unaonekana umenyenyekea kwa kiwango gani? Umenyenyekea kwa kiwango gani? Mungu amekufurahisha, Mungu amekugusa, na sasa unaleta sadaka, unasema Mungu ninakushukuru, furaha yangu ndiyo hii. Kwa hiyo kutoa kwetu sadaka tunaonyesha furaha yetu, tunaonyesha furaha yetu, na Mungu anapopokea manake ameiridhia furaha yetu, kicheko chetu mbele zake tunacheka. Hata ukiona Mungu amekugongea hii, haleluya, akakugongea hii, kifuatacho we ni mbarikiwa. Nataka nikwambie, kwenye utoaji wa sadaka ndipo penye majibu yetu, ndipo penye ukombozi wetu. Wengi mmejichanganya kwa kutokuelewa tafsiri ya utoaji wa sadaka. Sadaka ina upana sana. Kwa hiyo unapotoa sadaka manake unajikabidhi kwa Bwana kwamba Baba, maisha yangu ni wewe tu. Umemkubali Mungu. Unapoleta sadaka, yani umemkubali Mungu, umemwitikia Mungu, unamwambia Mungu amen. Na kama una kila sababu na una uwezo wa kutoa sadaka lakini ukagoma, na kama haujamkubali Mungu, kuna ambao utawakubali. Kuna ambao utawakubali, utakwenda tu. Mtu anaposhika sehemu ya uhai wako kupitia damu, anaweza akakuendesha vile anavyoona yeye inafaa. Na wengi wamekamatwa ama walikamatwa kupitia damu zao. Wakati wa kukata kitovu mtoto, ile damu ikichukuliwa, mtoto anawekwa kwenye madhabahu za ulimwengu wa roho wa giza, anaanza kuendeshwa tangu angali mchanga, wakati ule tu amekata kitovu. Kama ni binti anapovunja ungo, yani madam tu damu ipatikane ili wakukamate na kukuchezesha. Wengi mambo yameharibiwa hivyo. Kila unachofanya huoni kikiendelea. Ukilima, yani ng'ombe walilisha saa ngapi haijulikani, lakini ili wakukamate hivyo lazima kwanza walitoa sadaka kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ili kupitia hizo sadaka zikusukume wewe hata damu itoke. Unapotoa sadaka inaonyesha itikio la moyoni, yani kumkubali Mungu. Kumkubali Mungu ya kwamba Baba, nimekubali, wewe ndiwe na sina mwingine tofauti na wewe. Uhusiano wako unaimarishwa. Uhusiano wako unaimarishwa. Uhusiano wako wewe na Mungu wa mbinguni unaimarishwa kupitia sadaka. Lakini sadaka ni utambulisho. Sadaka inatengeneza utambulisho, inakutambulisha. Bila kitambulisho unafukuzwa. Sadaka ni password ya mambo mengi ya kiroho mbele za Mungu wa mbinguni. Password. Sasa unapotoa sadaka hapa, inakutengenezea neno la siri la hatima yako. Sadaka ina nguvu kwa sababu
ina uhusiano wa moja kwa moja na roho yako, nafsi yako na mwili wako. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Twende. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nguvu hii inategemeana na mtoaji ametoa katika madhabahu ya nani. Sio kila madhabahu ni ya kutoa sadaka, kwa sababu si kila madhabahu ina neema ya Mungu, ina nguvu ya Mungu. Unapotoa sadaka madhabahuni, ile sadaka inakuunganisha na Mungu wa madhabahu ile. Kwa hiyo lazima uwe makini, si kila madhabahu ni ya kutoa sadaka. Na wengi maisha yenu yameharibiwa kupitia madhabahu ambazo mlitoa nini? Mlitoa sadaka. Kuna uhusiano mkubwa kati ya sadaka na roho. Kumbuka, kutoa sadaka ni sehemu ya ibada. Moyo wa mtoaji usiwe na ila, ili uweze kupokea nguvu ya Mungu kupitia utoaji. Namba 1, moyo wa mtoaji usiwe na ila. Maombi ya mtoaji ni ya muhimu. Sadaka isiwe kilema. Jitahidi. Sadaka ina upana wake, na wengi mlishindwa kufanya ama kufanikiwa vizuri kwa sababu ya kutoyaelewa haya. Ni imani yangu kwa kukufundisha hivi, kuna kitu utakuwa umekipata kitachoweza kukusaidia ili tangu leo kutoa kwako kubadilike, ili kuweze kuleta matokeo mazuri, na ubarikiwe hivi katika jina la Yesu. Itikia amen. Itikia amen.